What's up? What? Hello guys, mambo vipi? Karibuni katika channel yangu ya Chaga Ulaya channel. My country people. Okay, hello guys, mambo vipi, ninaitwa Emmanuel na niko na experience life maisha yangu katika nchi ya Uholanzi. So ninawakaribisha katika channel yangu, nitapenda ukiangalia usisahau kusubscribe. So karibuni sana, siku ya leo nitataka kujifunza traditional ya Waholanzi, ambao wanasema wao mwisho wa mwaka lazima wadumbukie kwenye maji. Yani watoe nguo zote, wabakiwe na kibukta, wanakata maji na kutoka. Sasa Apo ni papabaya. Nataka nijaribu, lakini sasa sijui. Ila, anyway, wacha tuone day one itakapoanza. Maana ukiwa unataka kuingia katika camp yote yani kufanya mazoezi lazima uwe na boot camp nini. Sio boot lovaa chini, boot camp. Yani unapigia gwanda kidogo nini, mazoezi, una brush pale na nini. Alafu ngome inaanza sasa. Basi day one ndo inakama inavuanza. Hivo, ngoja niingie kazini. Step one, you have to get warm first, and now I'm gonna get warm. As you see warm, I'm gonna warm up. So, guys, I'm not joking around, I'm not gonna warm up with the Jogo Master. Because I'm so excited. Let's for take a project, forget it, forget about the big things, so make me talk about the small things. Forget about the big things, so say me could talk about the small things, so yeah. So I forgot. Alright. Step two. Man, I'm gonna start exercise. Moment KKK2 Broad morning, baby morning. You wali leli tene mke mama. You wali leli tene mke mama. Sema you wali leli tene mke mama. You wali leli tene mke mama. Ay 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 ya mama. Ay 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 ya mama. Sema ay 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 ya mama. Sema ay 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 ya mama. You wali leli tene mke mama. You wali leli tene mke mama. You wali leli tene mke mama. This is yoga, no? Man, I told you this is step three. And I'm not gonna joke around. As you can even see the wave. You can't believe it's six. I don't want to tell you 6 words, just wait. Look around. I think I'm gonna do it tomorrow. Tell my family about it. Thank you very much for watching. Say you know no sense when you carry 50 kilos somebody. You know I feel a vibe, you feel a vibe, so baby whine upon me. Yeah, and I know you shy, but it's playing the window.